بروا جانا لیوانی تا برو آتی امینی وین ویوانا ایمانی سائد کا فدینی رانی میسی رمضانی روح آو نو مسکینی ما فخارا فرحانی کوٹی روکا وہ خلبینی السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عندي مسلم هذا السيد اسمه مطر مولان كولومبي براو شنوان نشيكو ناقاسم شيكو خاسم محمد دين الملقب البراوي نودون قود وبيشة بيدا إن شاء الله نمجيتم كميزو مخامو أيو إن شاء الله كسيكو نهدداري هاكي أي مجيشيزو إجمع واغي إجمع شكرا جزاك الله خير ما شاء الله واغي ديرو نسولة كوامينا كدارة برنامج نينجش كو ديرو ero nostro kudaras khatara ka sakudi o maramon khase de mahala be kodelero hadiro masalan yani barnamjam nos kodela ne kodio bain ko afrikana yani mi barnamichi nos kodela ka tarafu ya alborka che hade yitu ya min alborka min di saati che neu kana kodio ya hadio ni kamba solare yani solare ne viloni ichinyamvura yani hayaki nali solare iyo haifanyi kazi lakini wakati iko iwa huwa inafanya kazi isa kodio litulile ni wale Kodiyo ni kodi hakika kakuwayo maanaye na reporta ufanyo kaiwa kazi kwa hukil hadir huwa chichiko ama jisamin hadiro mbele solar airport maanaye na reporta ufanyo kaiwa kazi iti nyambura haifanyi aji kazi isa ba maanaye na kukadariri munto jimapili huya dayura karkamui wa mini saiku ya dayura kasababu inyirembura reporta matutoke ile dayura hata ingine maana ya jati irudire kushempodisho leo ni Jumatatu mtu huyu waamini kodo mwezi maana ni wahid wa 30 ukalutu maana 31 Julai ni akhiri ya mwezi huyu 2023 maana Julai maana huyo kwa dayura ya pili Jumatatu nao haikuya maana ni kwa sababu ya kaka reporter ili mumatotobe haihadiri kuwawe na kwa kishkila kwa sababu hiyo maana ya amini spishizo kuwayo ni solar airport ama na reporta ufanyo kwa kazi. Mashallah wawe kamire isa yu solari nafsi ye ino hali inayo isa solari ichu wawo masala henafanya kazi huwa itikiria bitiria yu italagadilila hata iwa kulawa ama italagadila ayamu isa ichu wawo apa nao iwele matotrope hayiko halimbari hata kwa wawo inafanyo haribu ya mahala yingine jisao dayura kishkila ichu wawo busto iyo ba iyelemai hata busto hiyo inakusafiko kwa harda mahala ingi nao kwa ifanyiza kishkila dayu hali hiyo khadiru fanyuwa hiyo reynao kwa hali hali hii ya solar ya minakambu suwa solar izi kumwaza binadamu na kisipongo sifu izi habana mathura izi ni solar za mujitu za aile shiro ni iwa ii ndiyo maana kukuta zonti ufanyo kila chito solar izo maana ya habana mathura hazifichitu isa hiyo ni reporta mrazi ya solar isa inyele mvura veni alimu kukarkamui na iwa kuwa jimapili kwa dayura flight haikuya na iwa kuwa yo jimatatu ya flight haikuya ni sababu ya reporta iyi ni matotope ya amon ila kuwa inakuma solar ya iwa iyi ila kumisha ichiza kupata iwa iyi hata kana nimezi maana ya reporta ito kwa nifunga chenu kunyambura hakika ya amri ni iyo mashallah eto mzele shuhamire isa chilangala mui zawantu zingine suo kamba yitu isa na chilangala ziko isa lata mui ii ni mui wa hadhara ni mui wa kadimu usulwa kwa kuwa aliporkae al akali fishinre mkadishu laki za nakshinda mahali zingine zonte nini ili usulwa kwa kuwa yitu iwele sabi akhiri daraja kwa hata maanei kana gana shiwa kwa ni ansi tu maanei chandira chani mbura li nisi chilao isa ikabirikani kwa ni dayura ba hali isa khadira kula wallahi tizingine zina watu zina maanei watu mawakiri kasalkari na siti nao mawakiri au so kwa siti nao lakini wakili litu ni wafu ayu siku cha awa na shikuru mwe wawu hakika tayiku sababu maana si o mtu wafu wa kutursete kuwawe dibu yao na dibu yao na kurangana isa dibu ii na kinedo wakti mingi khansa tarafa reporta si ahane wazere mara ningi shiko zere chikuna zere tende lakini wafu masuuli wa siku wa turseto ina wakarka maana ya federale ama ina wakarka maana ya konfur galbedi ayu chintu cha awa na shikuru mwe litu
haiko abadan maana ya sababu ni watu hasara yetu tu maana ya sisi sio watu wengine ni watu wao mathali mawakili wao kana madiwani ama kana ni mawaziri ndivyo hujoza to chintu icho taka nguvu pe kwa yao si watu au wasache nao watu ni hiyo tache nao watu kishkodela hakika ni hiyo yasemwe vitu vile tu sio mashallah ise chuati chino watu namna hilo hawana ya kishkodela isa madha nani makani mui huyu nani makani tafikirilo tushaizwa ni porka hiyo ambo wantu au nafsi yao kwa kwa awa nafahamishuwa kasa mungitu kwa hada tazikire shwanywa ningi wa maadamu hiko kwa kwa awa nafahosisha halu wantu au ishkodwa nao ningi hiko natuja kwa kwa awa nafadar kishika chifu wallahi mii sinakhtasha chiesi kani ishtuluka isbadil kani ishtuluka maana ya wakti maana ya kwa watu au mathali nukubadilika wana kwa watu mathali vingine vitu maana ya watu wana experience ama watu wana kibra ama watu kodo hachiesi kani ishpetika na watu wapia lakini chwa ni watu awa uwa tu asiti nayo maana ni sinakhtaraja kwa ituwashiru mashallah awa ntuwa mkudula nafsi yao nasu chwaati chwa alasire watu witu wa mini sifanya iskashatu chwaati chwa iskashatu na wantuwa ibanyani witu wa khariji na wadakhili chadeni hai mui undisi makhani chishikeni kamikono miwili sista khadira chwaati chwa marmete buwafu mkakadula sika chikitu tuwa ibanyani na wa apa chwa ushikameni ichi wa asi chwa la wahda siwa apa na watu witu ibanyani wate wako hati churushio dhulule mui mui kita khatir akhanya mungir mui mui itu curusho sini wafu kan nam tanda ciko apa no aku ibanyani jambile ciwa sini wahda lakini iwa si bantasa wahda siwo tasa kila mutu ndilaye nimbali lakini chishikamana si wafu ahani wate vitu wa mini shakama si vitu watu vitu bilipi wa mini mahala si chiko si so matezo maana itakhari yiko kwa watu vitu maana iwa kuibanyani soko asini maskina alhamdulillah lakini maa iwa niya tasa no wahdan kayiko lakini ishpatikana kila kitu chito jinsi zingine maana ya watu maana wanafanya watu wao maana konti yao na sisi tukuchira kwa sababu ya kufanya tabia mashallah mzee ijaraha hii wakati hukuwasi hukudo nzima hii hukudo la ijaraha ya wahdania hali mzee ijaraha hii ni isa tu ya zizo wahdani msako amu tangu zamani za khairat wa tuamini ni jisiaba wa hado isabe ni kana bunispiro mara usado isabe ni manra zamtanga kodi hii hangu zamani ba amba isabeni wakati uyu duburburi idi nzizo kwasi wajwari farfara wallahi mbe zamani iyo khabira khabira bakhe waliku sam zamani wa ato kuwa mwitu nini ya wena kono mtu jirani maana chinsha maana ya kauja na uchintu mtu jirani cha wanaudiku jirani chifakatiro cha ichiwoba kwa ni fulani watu apu kwa wahda waliku wa spendana watu kwa shikamene kwa waliku maana ni fulani na fulani lakini isa msangu zuru khabira سفهم الى خبيرا كلا مفهم الى خبيرا تفارق اي الى سرون ديو جي واحد زمان يباركو الى زكاة الى زمان كو خبيرا ما شاء الله مزيلو كشكورا كا وقت وابن بهيرو ما شاء الله نموفو فهميو جابو نينجي دي كيلو سيادي دي كيلو جوابو كلا نينجي إيسا وطا قرانجا لوان روينجي نمعرفة ونموفو معروف ونيووا كبالي دي ربادية كداخل نخارجي با إيسا فريني شهابا وكو أبجانا مدوتو كو لخالي وموكو فرسما isa kwa kuwawe kuhuthi zawe na kuambilo hii henda kwa kuhuthizo kwa susumusha mzeo kwa wale kichatila kuhuthi mbili sato insha Allah matumishu wa minu kwa latina wallahi medardara ni tukua ambila na usuhu yitu mahala wa tukua kwa wako uti wawo wa asuhu wa mini maana ya kudakaratika mwi wawo jisa watu wa kudakaratika mwi wawo na watu mwi wawo hakika ufanyo neve ndisi mwi uyo ina ushangama siba inawe siba maana ya mwi mbitu na mwi humnirame neve numba ichikurubuka hau hakuwi mwotu kufanyiriza nakfanya niwe mwenewe hata kana hausu natawari tawaroni haba chono wawe chishirichinso nakfanya kutuwe maana ya mwotu na hawa kukalma tatana ya haba kwa nukupuwa hito kwa ambira dadaratirani mwivinu ina wa wahda chitambuwe ni maslaha yitu chitambuwe ni maana ya ujendua yitu chitambuwe ni adui yitu chwe ni wa mwai wahda nzu ya chitakunulombe karika mwili yitu wa mwini khasa ni uwe aminu kwa ambira kwa wahda bas ayi bukhdi katikiri za kwa inshallah jazakallahu khairan o waliko barawi onaye mzee barawi na wadoo ngudu wa besha bide inshallah mujitu mzee khairi na mpa umri tawiri ekadardara myase yae chambiro mujitu mshfanga kawaja utalo bidnillahi ta'ala mzee lukushukura inshallah assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh barawa chana liwani tabaru ati amini Venewe wana imani Saita kaka wa fadini Rani mesi ramadhani Robo awono maskini Mafukhara furahani Kutiro
روكا وخلبينا.